ya bagus. 7 bulan. Dan saja aku jasa apa? Meja dulu kucing, pia apa dia nama jasa? Aduh kucing ini apa lima ribu pound? Apa lagi mau jual jasa? Ya udah jasa kira kita. Ah, mana? Kami, aja kan kita punya pia apa? Buku kucing ini meja apa? Pia dua apa naja? Ama ini yang saya tahu dari pagi aku. Ni jazia kila kitu iko hapa. Wewe boss. Eh? Unajua anavoja sheria lakini mwache apita tu huyo. Unajua anavoja sheria lakini mwache apita tu huyo. Kwani unaendaje boss? Eh? Wewe usijali. Mimi nimesimamisha hapo huko chini nimejaza vitabu hapo amenipatia vitabu nijaze. Eh, ukimaliza kujaza hii bado utanijaza. Bado mimi nataka kwani ni passport najazia maana nataka tu kuona mkubwa. Nataka kuona mdosi.